changamoto kubwa kwanza ambayo sometimes tunaweza tukasema tunaweza tukafeel kama serikali haiwezi kusupport tunachokifanya ni userious ambao innovators tunaweka kwenye innovation zetu, lakini pia ni nguvu ambayo tunaiweka kuweza kufanya innovation zetu ziwe more professional. Tuchukulie mfano mdogo. Nchi kama China, unakuta kuna projects za viwanda vidogo sana ambazo zinafanywa, lakini huku kwetu tunaletewa products zinakuwa zinaonekana kubwa sana. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu nchi za wenzetu hata project ndogo ya mwanachuo wanahakikisha ina muonekano mzuri sana kiasi kwamba kwetu si tunaona product.